Kenny Cassett and Soronga Tringana, Nanda and Chitra and Mahamu de Kanga. Anasima Bangan Noronga Bergen, the 1911 Matanga. Irakwana Kamodi, Imbara Kamoa Jarebu. Kenny Hassinger gets a little Jarun Horo Kentringana. Anger the middle of package in Akiri Jumanoa. A matter of Garantang and Kalekutal Imbara Damasana. Kera Kati de Soronga Kiri today. Kebeka kwenye nanda na mara ya Asia, anda mara ya Kafria, anda mara ya Katandei, anda mara changu angiri mko angiri kwa ngiri baadhi ya mmoja ni mbosi, anda jimbe zare mko nundi, kanga na kengo lemure na wanga itani ndi kebati mai, kanga na lemure na sigea saka,